One of them walikuwa attachment shule, mwingine alikuwa ameingia last year September intake. And walikuja tu venye watu wanatoka wanaenda picnic, wakuja kupiga picha. Our girl akienda kuagua kwa mto, then the other brother akamsaidia kumshika mkono. Wana kumshika juu ya force of the water ikakuwa mingi, kampigisha kambeba na mto. Tuko na uchungu sana kwa moyo yetu. Tunasema hawa watoto watii hii mto. Hii mto imebeba watu wengi. Tungewaomba tu waitii juu hii imemaliza watu wengi. Hili ni janga ambalo limekuwa likikumba wananchi hapa, na ningeomba wanafunzi wameshuki. Sana sana mkikuja kama eneo kama hili, muwe na wale watu tunaitanga guiders. Kaunti ya Murang'a ama Gavana Mwangi wa Iria amenipatia divers. They are here already, wanataka kuingia hapa ndio tuanze hizo harakati za kutoa hizo mili ya ambao wametuacha. Tulikuwepo jana jioni, tulipata habari si mzuri sana ya watoto wawili kusama kwa huu mto. Tulijaribu jana usiku, ikawa ni gumu, na tukaamkia leo asubuhi. Good luck, tumepata divers kutoka kwa Disaster Management Murang'a, and they are on the ground, tunasaidiana na tuko na tunatarajia tutapata hii mili by today.